shida ya dada wetu Karen Nyamu huko wagani? Go ask your grandfather. Kuna maneno fulani ambayo Karen Nyamu ameyatamka kupitia kutake wa kijamii wa TikTok, maneno ambayo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Kenya. Na pale kwenye ukurasa rasmi wa TikTok, mwanadada huyu aliposti video fulani akiwa na yule mpenzi wake wa zamani Samido, ama ni mpenzi wake wa hivi sasa. Kwenye video hii unaona wawili hao wamejivinjari mahali. Na pale kwenye comment section, hapo ndipo moto uliibuka. Na sasa shabiki huyu akaingia kwenye comment section ya video hii, akamuuliza Karen Nyamu hili swali. Na ungekuwa umezana county commandant kama mimi, tungepumua kama constable anakusumbua hivi? Hapa ni kama shabiki huyu anajaribu kujiuliza, what would have happened if Karen Nyamu angekuwa amejifungua na mkubwa wa polisi hivi, ukizingatia kwamba Samido mwenyewe ni polisi, sio? Na pale kwenye jibu la ili swali, Karen Nyamu kaingia pale akimpasha ushabiki akisema hivi, naweza zana a president nikitaka. Commandant kitu gani? Na kikohoa anaitika, muulize mimi nani. I go for love, not useless titles. Mi mwenyewe ni title. Unasikia maneno ya Karen Nyamu. Sasa maneno haya ndo ameibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wakati ambapo Karen Nyamu anasema kwamba anaweza zana a president akitaka, je, anazungumzia president yupi? Je, anazungumzia kuhusu raisi wa inchi ya Kenya, ama raisi wa inchi ya Uganda, ama raisi wa inchi nyingine? Na ukiangalia pale, maneno ya Karen Nyamu hayakuishia hapo. Kuna shabiki mwingine aliparamia video hii kwenye comment section, kaumuambia Karen Nyamu hivi akitabiri haya maneno, lakini masomo si akili, plus age pia si maturity. Your kids will also pass through what you making that woman pass through. Karma. Hivyo ndivyo huyo shabiki katabiria mabaya ya Karen Nyamu. Na pale Karen kamjibu akisema hivi, and his kids or your rules only apply to women. Unasikia maneno ya Karen Nyamu. Huyo shabiki ni kama anajaribu kumwambia Karen Nyamu, mchimba kaburi huingia yeye mwenyewe, sio? Kwa sababu kiangalia kwa muda mrefu wa Kenya wamekuwa kidai kwamba Karen Nyamu ndiye chanzo kikubwa cha ndoa ya Samido na mchumba wake au mke wake Eden Deritu kusambaratika. Lakini hivi sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, Eden Deritu na watoto wake wakiwa na Samido, hivi sasa wako kule Marekani wakiwa wanajivinjari tu. Hatujaweza kujua wameenda kufanya nini, lakini inaonekana kama wameenda holiday hivi. Na Samido mwenyewe amebaki hapa nchini Nairobi ama nchini Kenya, na your guess is as good as mine. Amebaki kwenye mikono ya Karen Nyamu, na ndio maana Karen Nyamu anaongea vile anavyotaka. Mimi naitwa Karen Nyamu. Wow. Pia hivi majuzi wakati ambapo tulikuwa tunasherehekea siku ya kina mama, Karen Nyamu mwenyewe aliweza kujiita kwamba yeye ni stepmother wa watoto wa Samido. Ukiangalia yule chabiki alikuwa amemwambia Karen Nyamu hivi, happy Mother's Day to Eden Deritu, a strong woman. Karen Nyamu kaingia pale kasema hivi, and a stepmom of my babies. Unasikia dada huyu nakaeka pale emoji ya kucheka kuonyesha kwamba anaenjoy zile starehe anazozipata wakati ambapo maisha yake anazungumziwa, haswa jina lake likiambatanishwa na jina la Eden Deritu. Lakini mashabiki tayari wameanza kumwambia Karen Nyamu anafaa kupunguza moto wake, kwa sababu mwishowe atakuja kuona cha mtemakuni. Je, unaonelea kwamba Karen Nyamu atajuta baadaye, ama hatuwezi tukatarajia kitu kama hicho? Tuachie maoni yako kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.